Boum! Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam, maman et bien formée. Ma soeur, partagez le direct. Aukanga vous en abaz, nji comme d'habitude. Yaukaya. Gardjou abaz, itabishu wa kumur. Wa alaikum salam, ma soeur Kamila Ahmada. Gardjouhamba, ezi dérangeu wa komor, gardjouhamba, ezi hunra wa nashohatu, ezi hunra wa hojimli fahu wa komor, raili rambilo an gardjouhra, zamba hamastei. Wa alaikumu salam, ma soeur et ta alumi. Wa tukufu, wa jamalifu, ezi amandu, do wumba mnyezi mungu, ya uka, ganyu anu. C'est na hai, arrête. Mnyezi mungu ajali ya uka ya, Mahalani kado mlio hoji mlifu haina mwana mkomor. Oui mon frère, walekum islam pali haswali. Rima karbosh, ratuma karbosh, nyezi mungu na muhetini namu, ya rehentini namu. Nyimko urienga, mdori wona haina usiku, hati hale hale yu mnyezi mga juri. Tamani, sheza mwado, ngarjombu shiriani, heri na baraka na unonu wanzahi robbala alamin. Watukufu, wajamalifu. Je suis kao don lonizo gamina sujet mbili kao e yamando mwanyanyasi mwana mshohatu yarenga ye mwananya ikao e mwanyanya uonge mmade ngena kasel lebele hamrenge ujai humayoti ili ajafanye ze traitement dayena ya mfanye ze traitement e mwanyanyasi wo hende yo sevre zerongongi zonziro bayanda katina situation na yengonzo fanye mbataratibu ili wa mwende namna ya huja la rinyo Haukaya gena kasere lebele, imanyanya hamtoa hudahoni bahari katu msaigia. Yemru ulomade ulona kasere uwo ngujo husaigia na mnaje. Finalima hamambia ukaya hunumayoti mrusaigia mru, isha mru roha hende hataha. Setadir, nguanzo imanyanya mhuwahe ya rohe yende yafanye ususu, ya hunrema pesa jado msaigia na yemru ikao lebele liolo. Yani lebelela hengilo na kaseri. Hasi yabo yo mtabisha na mtabisha. Hamdungu hondani hende agresewa ila masihu. Hadungwa ni mabandi wa mbiha wa muwa hata wa mviole ya mlikao nge mwade katushina. Ngarjo ujajero ngoze imzade woyi rimambe ya ukaya wallah. Haini za hunre manyanya. Haini za hunre manyanya geresponsable. Wakati kawe manyanya mwanamishi hamende woyi haja hatretma. Ika ongono ukaya lebele wilo lizimbi. Lebele wilo ngalila wawo uvundo. Ika ubidi ya kane mahabba ne manyanya hasi yavo. Hamrende nai hamtonda ni hariende ya tsahe ili ya domu mbise nyumba. Ngarjuhu jajeri zambi. Haukaya vanuzembi katsubila hunuda si faranta. Wala katsubila larinyoba mayoti larinyo faranta nana komori ngazivirao. Gajo ujarlani zirongo zino manamshe woyu mahalani kaudu ya liyo. Yeruho ya heilo tetema. Yadole wa ya ukaya nguthulu mumrika unge mwade vome ya mrejezo wasimbi. Ikaramado wasimbi do hao. Ya mrejeze komori yende ya angamieho hao ya feyo. Hao mnyezimga mwasulishi. Waalikum salamu kanabaya. Kanabaya. Watukufu wa jamali uyede suji ya mwado. Watukufu. Gamina zinji zahamba. Shakum d'habitude. Ze sujet zo kambilo. Alaikum salam amani na usalama mtukufu grand frère. Watukufu wa jamali fwe sujet ya vili. Ya mwanyanyasi ya mzadza hatu. Ika ha investise ze maliza hae. Iho komori. Habuwa maluka. Ya mzadza hatu woyo henda haina mwezi watanu komori. Yende ya duangala ze maliza hae. Eda hunwe maluka ya hati hula ya angamiziwa. E magari yahe ya menyewa. Haji deside ya sihe yeye yende ya fanyi hazi komori. Ya doja vakansi faransa. Ya doja jetsa marchandizi faransa. Finalma hende habaki wala yakaya wanika waka umangamiza zemali. Wajihundu uwe mwenye ya henda hawaridi ngoni. Waalikumusalamu mjana heri.
Dande hawara dingoni mzazaha tuhandisa ila marche yae, e maluka yae, e andiswe evoluye, mbabi hambabi, mempa ena hazimbisiwe mba. Ye mba ngetongo uwe ya hamamru ulo mziru na lakati mziru. Ngetongo uwe hamamru ikawo, ngetongo uwe hamafungu lija yao na uwe ya. Waleku muslamu mama Nasimu. Waleku muslamu Fatume Abdu. Ngadro ujarwone se zero hombi. Zilono wakumori walo kumori. Walona zemali za huwa na hao majovia. Wawanikao kofiansi. Wazilaonai. Wazangamizao. Yende hata mdu haji deside nda fanyi haziwae. Finalima wandu wa mjusi za mazetwani. Yaje za he hunu faransa ya tlawe yaje. Hunu ema doktoru wamba kabati wade. Wakakumori wamba kwa tsuona wade. Finalima hende hula hakanti ya jiestale ya jirume. Yende ya wado zibisiwe mba. Wakatika ule fumbuga li jayao. Yembange jayao. Le fumbu galibao yemba ibo. Subhanallah. Gajo ujar laani zero gozino. Ndoshele zizana. Hukaba nyoti pia nga mjo kabano manadamu. Mufasha mduwaza umeshele zizwa wa manadamu. Mduwaza umko hai wa manadamu. Mduwaza kabano rija nga mjo ulawa. Mdu ganga mizwa hezemali zahe. Mdu gura ndo atsihingu. Yana tuif. Wakomori za suje zangu zombili. Izo deze suje njoka uzi detayiva. Kani jajaruma ze suje za rangu. Be ufereshe ya emanama ubedilahi wa mshangama. Rangu. Haukaya emakati emuwatu mtukufu Abdalabdu Hassani ya fungwa. Riwono wanadamu wenji na wenji. Ikao riju wakala pipara hao mafitina. Watu mbalbala na polomiki. Wayenge uwa wa muyenga hao. Wenjwa hawa himili ya ubedi wa mshangama haruhombi. Dezole wadzima na boltu. Boltu wede muhu wangu shanga muhambi yori ya nite. Wede muhu wangu boltu shanga muhambi yori ya nite. Boltu we manada mikao. Wa ukria mfaraka na fitna ina wa mikao kutu wanza. Ubedi wa yuhu mdungi ya hasha. Depi lonta. Wede wadise polo mikia ubedi. Ya ukaya ubeidi, hakorompewa, hafungwa Abdalabdu Hassani, harande Abdalaja ubaltu. Ntinao baki zinji pasko mhu respecte. Shaga mjokaya ngoli provoke armanzi ya zinji, ubaltu. Sha, je te laisse mpe akote. Mwambika baltu, wende mwanada mwaka utamfara ka ukaya ubeidi lai wa mshangama, hasigamanya Abdala, yedi ya batza Abdala, gizo ya bo video. Alhamdulillahi ubeidi, hajuha shukuri ya usiku wa jana, hahimidi ya mnyezi mungu. Raidi ya manyanya Abdalabdu Hassani hafungula. Abdalabdu Hassani halawa. Guji amini ya ukaya. Nyezi mgu jabari de mwenyezi liwa. Wakati kao winji na winji kwa jaka mrongoza. Winji na winji wa mania. Winji na winji wa kamdhania. Ihunga ukaya. La fitna la kanzali tula lmanisi wa ubeidi. Wanadamu wa muyenge puria. Hasibabu ya Abdalabdu Hassani. Wakati kao ubeidi mguji amini. Ehedi kao yoheda. Emayanyasi le gra bol tule mze ika muhu respecte. Shanga mjuka wa we mgu wa mivati. Momsu makin. Je suis là, je te parle pas. Je parle avec le respect. Hunji harman belbela boltu heza ubeidi humsisi utla polomi ki ubehahula ukanza mtarman faraka osomanada mwanti pia wandisom dute. Winji wandisom dute, winji wandisom kalia, winji wandisom rema. Finalma, emuhishimiwa Abdalabdu Hassani halawa, ubeidi mguji sante vrema normal. Wakati kao winji na winji wakanza wa manise watle fitna. Se la realite e la verite. Shani kama nza mdoambi lwa bandi wanada muwanu nyuhanza zindaboza hao. Nyuhanza polomikia hao. Nyuhanza walo kanto walo fanya aninogoza analizi. Zaki fantomu zanzado salise wangu. Nafunzi kwanza muhambi wakati ufereshe ya manama ubeidilahi wa mshangama. Waalaikumu salamu rasfa. Tufereshe ya. Tufereshe ya manama ubeidi wa mshangama. Wa alaikum salaam wa nabahati. Banda Abdala Abdu Hassani pandamwa hanamezi. Nyezi mgu hamvukisha. Hala wayabo. Namvu. Jadid. Nyezi mgu jomvukisha tahale. Notre bandela.
Hujabo ubeidinga uharuma furaha uheya hujifereshea. Siwanyanyoru ufereshea. Dande harumu anade mwahimilia. Patsiko na analiz fantomu. Zahanza wa utaruma msajaja. Wahumanisi. Wahutaruma lezo sosio. Wadzima na lwe grabolt ule mze. Uwede manade mwakritika ubeidi wa malu. Manama bolt. Gamhusu plie. Grand frère. Muhu respect. Siwonana. Ransi oupiti. Ransi le fitna. Ransi umfaraka. Ransi zi analizi zi fantomu za. E kanga una analizi ufainye ye faina. Ye association faina ya. Fanyi association faina ya ho analizi. Cha uhu jansukaya. Gonji udota piti na umenya. Na umfaraka. Désolé. Je te manque pas de respect. Je te dis la vérité. Parce que nous recherchons, Charles Nizola Tsokanza Djirohambi, il y a un cas Bolt. Nous personnes qui ont personnes qui ont été wanandisha wa mprive haruma konti zaki TikTok na menasi haribala gwa nishangazao haribala gwa nintimideo kwa tu jivenu wa na minga mjivenu. Finalma gabo mruikao gwa haruma wara ruwane ha konti bizar haringwa ntahao wani uwe hawa nikorije. Si wani keni meroha ngutsa mba si vous êtes des hommes, nam ni pare mnambio mahala ni mlio ganjoro hao kamiti do jikanshe. Si wambia keske vous voulez, wambia izoro hanzo garanzoro ukurije. Si wambia maudunga mjoka boulevard nationali kwa jaja. Wanadamu wao haringwa wana mru, harima na msho hao. Haringwa wana mwana msho hao, haringu na anzo. Ntujwa umane mshendo unanzo. Ntujwa umane mshendo unanzo. Shari nguwa una kuzinwa hao ye kuzinwa hao ngunanzo. Si wambi ye kuzinwa hanyu ndo. Ye kuzinwa hanyu unanzo. Yekanga nina kuzinwa hanyu unanzo. Njwa himidi ya wala njwa mrenga ukaminga miseli bateri. Garujo huwabo tiramu ye kakuja jidebarasi ne kuzinwa hako. Si wambi ya. Zabaringi mjitata za mto ujibenua. Timnikane ni mero hangu. Kamtu para. Tanda mnike ni mero ya hani. Timnikane e adresi mahala niliyo. Mnambi ya njeba hanu tija. Mabaga mzungula umase kamtu niona. Nyua nafiki. Wakati kwa milo mpublik. Muka umahala ni otipia. Osikuwa jana titrene gamaz. Osikuwa jana titrene boulevard national. Na mzize message fantomu za hanyu ya nimero ya hangu. Ya nimero ya hangu. Gamtoze nimero zombili. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. De nimero ya mwalu. Ya nimero ya vili. 07 73 90 17 54. Gamridin repete. 07 40, 73 90 17 54 07 73 90 17 54 na mwenti ze cache cache ye kangani na kuzinwa hanyu hamambia nuka yangu nanzo c'est pas ma faute ye kangani na mwana mwana msho hanyu yafahami unanzo iyo tifoti ya hangu iyo bahati na hundwa mrunanzo. Je problème ou d'abord tom joie. Je problème ou d'abord tom joie. Yendo. Mhara yama avoué zina la mungu ya bangunanzo. Mheya gam menaseo, gam jawan privé, gajo hua, go tatayo, na miuji venua, gami harme mabangwe, haina banu gami, timne kane numero kam tsuni para. Kam tsuni para. Hunika numero sikuwa jana. Mwambani huparika 3 minwi hunanzishia.
haruma address phantom wambuhari domji kwezi yodi address phantom ikawo ngiyo ya irumia sur TikTok domji kwezi yodi address ya hananzishia guni menase tsabawi ekutu omahala ni meli yoti wambia tuniki address nabiye na mimi kahu nabiye address yaho ne numero yaho nganjo huja ji moi je veux venir hanika numero yo numero yanika ye masu ya la tipara e ya du sam rojina e mruha du sa sava nga omno no tsaba kabati za sava unike numero tsu upara ga manzoro discute renika ne rendez-vous na babo tula ya ammi sidami nja unika numero ntsu jo omno nga ronge numero nyo hunika watukufu ye kanga bumba za wangu matsatsaya mlono wanahanyu waranza wafahasi aukenu hamba bahati na mhunge namna ya ulona mwana ya mzie ya tanze mlu basisi karna umenya mwana mlu karna poronga mwana mlu izon labo sheka mbangu opportunity ya mlu ambagwa nzomlu mbugu juha kulia l'importance wa kemaste wanadamu alohunu pia zembio zao wanadamu alohunu pia zembio zao mlu ya hunge mlu msha ujuanza mlu je desembe zasim zaima celibataire mru ya hunde mru msho ujwanza mru je desembe yende usonti pia ilewe katende mio tifanya to pour tout hata mana wa mrungu nanzo ye mana mru hafuami c'est quelque chose pour moi parce que je suis célibat bahamba ndu kwamba master ce problème ntujua ye mana mshendo. Oui, madame Chendo, pourquoi m'tso oujibe nom lo haranami? Pourquoi m'tso ouja mwa baga manzom na frente m'tso ouja? Cham t'son go kan t'son nazinkou dingar houtsa hao go tsa tsayo, hay. Ribir boulevard national karjahouan et sinon liyo. Ribir gamaze karjahouan et sinon kontiyo. Ribir ngar zungu sao, mimi t'ilio tsa tsaya, mika lo tsa tsaya. Mou la la 23 heures à minuit, mou komondiyani. A la fo ponjo kanzan mwa bien. Ni wangu maru mwa haon t'som juaniba. Ntujwe mbikanga mvumba ukaya harengu na anzo. Rantse manamisha hangu. Rantse kuzinu hangu. Kabata paronona na manamisha nziani. Wala kabata paronona na bala mana wangu. Pasukanga mjokaya ibidini stehe wa wangu nguwane stehe. Njajo paro fanya ujinga na bega mdogo mana wangu. Sheko wanahanyo aluma launi hanyo. Mzima hambi ya mzaza kamama gama nzotulamu. Sepa mafote. Sepa mafote. L'importance qu'on trouve, mais il y a des gens qui sont en train de se faire. Il faut que les gens ne soient pas en train de se faire. C'est l'objectif. Chez les gens qui sont en train de se faire, ils sont en train de se faire. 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 Ils Hawe katilenge mana wangu timbalianga mtu kuplu mruna laumu. Watu binadamu. Sheka leo mru gena mana hambia mzadzahe. Nuwa ya mana hatu hadeliroda honi habangu hanzo. Ye uwando, badi nitu mjuwa mimi tulamu. Na mnambi edzina kwa janabi. L'importance on va te tabase. L'importance on va te corrige. L'importance on va te tue ya la tuif. Oui. Vala celibateri bo hati luizi. De yatsu lola. Yo ujwa mkinishi hanga wana fiancé. Sa spore ke celibateri. Celibateri de mdwa tsu lola. Ya weponjo kwanza nabi. Nyo wanada mdono wana kon fantom. Kamukara zibaze nmero zangu gizom publik. Mruna tsanze mruna nipari. Vanu mruge mhara wa adiso telefoni. Eva nu mruge mhara. Hojibenu wa. Ya nabiye gasmala kada wallahi na mnyezi mungu. Gamrudi ni wabiye. Nyo wangu mnanzishi yao. Ze konti fantom. Wallah. Hata wallah. Na mnyezi mungu mnyunuda. Ya ujoni para baiko mahala niyali wanga njohuja. Mnisikaba mi mwaname. Miti do tata nga mjohuja. Konti shihuna jana. Gawane kuzinu wa hatu. Imwana mwana mshu hangungu haringu hanzo. Imwana mwana mshu hangungu hafu hawaye. Et moi, je suis en train de me faire. Est-ce que c'est ma faute? Est-ce que j'ai fait quoi? J'ai fait du mal. Montre-toi. Parle avec moi. C'est qui? Et moi, je suis en train de me faire.
comme tu as dit, Njamba kabatsa ukayo bahati mzaza jamba vane mwanangu hamsama yoyoki vane mwanangu gumanzo yoyoki mwanangu ya mbingu nanzo eske sema fote ekai mwanangu amba hafuhami eske sema fote eske mwanangu amba hajani wono eske mwanangu par example haroha timbala tenzangu eske mwanangu tiparo mbala onda mbavano eske mwanangu ngamkoku prida mine mwanzani impossible jamais. Parce que nous avons parlé de la parole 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 watukufu gamla uharume mesaji yu beye tika nzano gozo wanadamu watongo unipara ala watongo unanzishia unimenase ya ringu wanita hao kwa tu niwona mwaniki adresi areda pile hey hello harini mwaniki adresi mwangu wanita hao wajwa uniuwa bahari kuzinua hangu nanzo bahari manamusha hangu nanzo bahari manamusha hangu nanzo hey yekanga mwanzi wantina hamba alhamdulillah ya mjoshukulia. Ce problème d'abord de son joie. Watukufu wa jamalifu, yoni melon jato wa mruya ni pare ava sanrongovan. Yoni melon ya nike makalbosh, ya uju kanabizu ya ni pare babuso jono na wana muimilia. Watukufu wa jamalifu nga mjoro mwa meze mesaje za hango. Nyezi mgu narunike khatima jima na mwiso mwema. Nyezi mgu yarinike mwiso mwema wa haukaya yodo awula, yodo mwando, yodi ya mwando. Auka suwa nadamu hani mruge na ze eloreza. Suwa nadamu hani mruge na usiku wae. Suwa nadamu haini mru. Nzima harumasi katujua usiku wae o ujoka uvisa. Na usiku wa juka la duniani. Oui mama nazadi. Long vie à toi ma soeur. Watukufu wa jamalifu ngamjo haruma eze mesaje za hango. E mesaje ya mando ngamjo osomema na mshohatu ikao. Hakai hokomor ngemwade lebele. Ika banda gemwade lebele mwana mshakuo. Hawahia demande edi na edi ya saidi wa kajahunre bahati. Hawkaya vanua saidi wa haso haswa ya ildarasa. Inu bahati de yuhili yao wangu wakaya uwa mnyezi mkwa tulia. Ani ya tunariviki uonduo ya hunrao. Kajashidara hunre bahati la saidi mwana mshakuo. Mwana mshakuo hajuha hadeplase huenda iho mayoti. O deplaso nda iho mayoti e ya mrenga de manyanya. Yani de manyanya manashi wahe. E manamshe ye mhu wika la rube. E manamshe waye genakaseri lebele. Lebele li zimbi da hata loro hauvu. Manamshe atuola harangwa ne manyanya nda iho mayoti. Habakisha de ne manyanya haruma mezi mili mezi mira. Waenshi yabo ola manyanya. Gurambo ya ukaya ye manyanyange na wade ishude shambe hamayoti. Na bongwa tsahao namna ili ya vahiziwa yende ya tsahao unono. Ya vahiziwa ili yende ya tsahao unono la renyo. Kwa tina ze posibilite. Kwa tina situasyo. Ola manyanya hamambia ula ulo mwade ulone kaseri ya ukaya juha unsaidie. Juha ufanye hazi. Ye hazi hili ya mdulo mwade. Ulo na malanzi, ula wa uvundo lebele, ulo haru matambu, valangu mamiyo ye haziende ya fanye, yende ya fanye ususu, ili ya jialo msaidiye nyumba. Ula hamambia wambaje, ye mju kufanya azije mimdulo mwade. Haina dakika nuhozi wao, haina dakika noruma souffrance. Pourquoi tu veux que je sors aller travailler? Hamba yende bahunu, mruju wa hende hafanya ususu, hahunu mapesa. Izo dizo rifanya usoti pia. Haini mrunguroha, hende bwati, hende mabadenu, haundu sekantero jara saidi lana. Haba mimi omlangolonuo, nto ujua maudu, nto ujua do ushao. Mimru wa uro hanabiga mudu netahe mwaname. Gono hata mrume ya jomba gunlolo, natujoka neroho ya wambanga mlolo.
Shanlo haru makhaufu watwa maheli lebe leli ntabisha wa. Nlona kaseri ngojwe ya bo ulona mbiya ya ukaya. Nirohe nede nafanya ususu njeni husaidie. Wakajuma umtabisha na umderanje. Hede atangabu suku ya mtowa hende halazua unwajina. Wende wa mhati majirani wa mbali ya wende wa eleze manyanya. Hamle jizo daone. Finalma hamtowa masihu. Yemasihu yala hende habatishwa ni mabandi wa muu wa ardi wa mfanya uchamfu. Yala tuifu. Hamtowe masihu. A peu près 22h, 23h. Hamtowe bonze. Hede hula hato haulua wa hardi hafanywa uchamfu honzi yani ya latifu. Hulu la ulumade. Ulumade lebele. Ika unge made gena dulur. Ika ungula wa uvundu. Yumnyo kaseri di alonyo ya mto wa komori ngazija. Hujama yot ya bakina ene manyanya. Ya manyanya ngonuka ya ulamru ya bidi ya rohe. Yende ya tsunge ya bale 50 euro ya jia dosaidi ya nyumba. Ya Latif, subhanallah. Garu joka ye mzade wei katsimwe ma wei manyanya woi. Wo katsimwe ma, c'est pour cela. Yode mana ya puse ya ambiye manyanya kajuha urohe. Wende watume, ye mbulo mwade, bo shonga ipas. Ye mbulo mwade, bo kisiran. Ye mbulo mwade, bo kanankil. Wongu roho yende ya fanye zinaje. Wakati hinda juka hundra le courage. Ya bengondo ya kubali ya mrumme. Finalima hindi ya hunge mabandi wa muwe. Wa mzibishi. Handi wa hebe wa ya tena wa mtimbi yebe wa mfanya uchamfu. Hunziani. Finalima haba atishwa ne polisi ye polisi kwa jambe hakomoro. Haka waramba ukaya nge mwade. Waramba ukaya nge mwade. Waramba ukaya haulua wa hatabishiwa. Aba sarzaba hahundu mzadze hamrengi. Gede na yao. Yewewe waka umdeplase. Hula komoru waka umdeplase. Ili ya jem, ili ya jia tume. Mungu ya kaula wahula jatsa heunono. Wakomori. Wanadamu mungu wapeuka mtsura mbuwa. Gamjonga wanadamu wapeu makalboshi na zi. Wanadamu vrima wapeu wajibano. Wadu kontra izoramba o. Banda garu wanao na ambi hamada zinu. Zamru hamado yuwode manya nyamuwa he. Ye mtitidi ya kaufanye mho. Ya mabe juha urohe. Juha wende balini. Juha wende harma badenu. Nango juha honga mroho ni kese kantaro jiru saidi lane. Ye mwikawo. Ngeja wo mwono. Linu gilo kuhane le zima. Lizimbi. Ganila wawo uvundo. Wungu juka uhunda wakati hindi ya lawe ya mbe buda fanya uchamfu. Mungu juka hundo wakati ndi ya lawe ya begudu wafanya ususu ya latuifu. Gumforce umambi ya rohe juha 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 juha. Juha juha juha. Gawe mwadele bele shakuti mwadu hambwani ya latuifu. Gawe mwadele bele shakuti mwadu hambwani. Wa alaikum salam aliani za la manguni mofrara. Watukufu. Wanadamu kwa tina roho. Wanadamu kwa tina imani. Maskini mwanadamu ya jihanti ya ukaya duniani vanu unisha masha utuma. Waduwaza ka utuma ibidiri tumeheze swala. Ritume haroho njema. Ritume heze swadaka. Ritume heze hera ibada. Ika oramba jerifanyi. Sonti pia onvalese seba mwanda. Oui Imran ibtisamu alaikum salamu. Mnyezi mgu narnike hikma na taufik. Mnyezi mgu ya ritowe ze fikirambi. Mnyezi mgu ya ritowe ye hawa ya dunia. Haukari renge ladha ya dunia yudu ilaikaza hitwa. Garidi waza wei hurjoka huenda. Garidi waza wei huikawo kawajaha mlango. Kawajaha dirisha. Kawajaha mwenje. Shagiza kluvu sofu kahuka mrumema. Ikao kuna kausha meza unge mwanadamu ya bengo utondo. Merci mon frère Sultan Ayad. Jamais. Kana kausha meza uhunemru. Mzadzaha uhaba sane shemeza.
Uboja wangu wanu wanzuwa ni uoneshemeza. Ema vazengu wa joo ula wabeke kwa na usainia. Uwanu wajina wa joo hima waonezi ni hurao. Shaho kaburini ngujuku ushemeza ndo yaje. Ngujuku hamba ya Rabbi. Nanangarilwa washile. Kodo gamulawa gamlelwa hitwa. Kuna kahuna hata mraja uhimilie ya latifu. Narikani roho njema. Narile dunia itili hadaye. Ritirenge dunia inu ili hadaya. Ya dunia inu inasawenji. O wakana mana walawa. O wakairi walawa. O watukufu walawa. Kabati mkume abasari zambao. Kabati sohaba abasari zambao. Wanti pia Mwenyezi Mungu hawatamani. Pourquoi wewe ujoka ubaki? Pourquoi mimi njoka ubaki? Sonti pia on va laisser ce bas monde. Sonti pia on va partir dans ce bas monde. Sonti pia on va y aller là où. Kuna hundra mdu ya hureme mlangu. Watukufu. Manemisho hangu. Tulotari haukaye emanyanyi hukana hujuha hotena. Shainu gamfanyo ni huandie ya ukaya. Umruwa jahanna mango huvuli yao. Umruwa jahanna mango huvisao. Nana Mwenyezi Mungu kujo muhadhabisha. Umruwa jamai yote. Utona mru mme. Warenganyo da sevre. Wakubalika ngurongyo manyani hulu mwadi. Uje keda wenaye. Umsaidie. Baada gemade. Gemade lebele. Gena kasele jaba kiyabu. Mwenyezi Mungu roneka Mwenyezi Mungu jabar. Gutuju jahiliya ya vuke. Finalima même pas deux mois à trois mois. Umambia ya roho yende mabalini. Umtonda ni mrikao lebele la hengilo ku. Lizimbi galila wa uvundo. Waalaikum salaam mtukufu Malidi Ahmadi. Galila wawo uvundo. Gosubutuma de ukaya. Vanuma ore hunumbu kado jayelala. Balingo jukaya uumambia uhaji hawane. Uumambia okatina wakati ya toa ushemeza hadanzi. Uumambia wongu sufre emasihu katusiuha. Gumambi ukaya maore hunumbu kado jayelala. Maore mruja hatumu. Juha uro hewende balini. Ya balele belili la wa uvundo ya kazi ya wade. Ika Mwenyezi Mungu hamnikawa. Yende balini yende ya zine. Finalima humtowa imasihu. Hende haulawa. Haderanjewa. Haviolewa. Hafanywa uchafu. Ni mabandi. Galo humidogo Mwenyezi Mungu. Bande mwana mshuhaku. Ikao haulawa. Hatabishiwa. Hafanywa masakra. Hafanywa uchafu. Wajatomuwa ya hafa. Hawakanga juu kama yote mlobe atishwa ni mabandi watu tinzamu watondo wa mlu wa mlata. Luhimi ya Mwenyezi Mungu banda usiku waho kujaka ntuyo mwana mshu hangu. Usiku waho Mwenyezi Mungu kujo hufukishi. Ho hanzahi Rabba la alamin. Mwenyezi Mungu ya jailie. Hawka yedi ukun fayakun. Ri amino ya ukaya yede mwinyi rizik. Ngojo wona. Hawakanga mwridi ni mwambia ni hadisi. Ikawo Mwenyezi Mungu jabar do ulo shahidi. Nane mwanamshi anambia. Hauka hazambar mwedarasa. Gasina mwanamshu haku. Ikawo hende bushidi. Hazungulo mala ni hotipia. Hakisti ikawo ijaya ze de kote. Hulawa mambia ukaya kabati riski ujoka uparo jobona. Timpaka hende faransa wale madokter. Hauka ya bushini karna urenge riski. Der salama karna urenge riski. Omala notipia bako na urenge riski. E mwana mshuwa kuwola uha washidi wangu na mna haja unufaransa. Hoja unufaransa. Hende hashinda fanyo ed medical. Hofanyo ed medical. Hasia bo hende ha consult ma doktora mkonsult. Omambia tsaha irresponsable waho ya jelfanyo mahalis. E irresponsable hende wende wasinye. Wambanga fanyo operasyo. Changuo na riski. Gye obligatory wajedoma na yasi. Ola mwana mshuwa kuwa mbena ukane riski. Je pa le shwa. Je souf. Nsu unraruku. Ifom nifanyo operasyon. Wahadisi wa usiku. Wabidi yendi wafanyo operasyon. Na mangale kudrati lahi ya Mwenyezi Mungu jabar. Heni ya amini Mungu. Wa usiku ule mwana mshu hatu wakausuwe darasa ya el. Wakausuwe el. Ye darasa fundi Sayyidi Muhammad Jibril mtukufu. Fundi Jibrilu waka wone saluwa ya kayabu. Havumbu wa njizi. Havumbu wa majwari. Haba haini mdulo mwari. Uluna tangu zambani. Ngabodua. Shango johulanjizi. Uifanya uombe Mwenyezi Mungu. Uamini Mungu. Ya ukazinu. Namba ubo Mwenyezi Mungu. Wede mwenye jambaru ngojo nukubalia. Wallahi mawadenga johula. E mwane mshu hakuola. Maududu ndwe oha doktor.
maudu dondo afanye operasyo. Hajuhe masihu, haswali, harengeze mfirzila, hafanya hanu. Hende oha doktori, doktori uhendavala, wanza wa mfanyie kontrol. Kwa jahundra ize kisti zombiliziewa. Wahundu ze kisti kaziti, wajishangaza. Na ulado usiku wakahonda undu wafanyo opi, wanzoda wafanyo operasyo wazito. Wambia mwana mshe keske tafe, omvaria. Karna ujwa fanyo operasyo pasko wade ulawa. Kartu uona. Wambia mwana mshe mwemshamba, atifanya duwa, atisomo duwa, atininjizi, atifanya jawa. Ha, wala wambia no, se mirakule. Watokofu, wamyezi mgujabara, ne mwenye utukufu, mwana mshe hangu, wallahi ngojuhuna. Wallahi. Gam amin wakati kao mnyezi mwamba odoni astajiblakom. Na mniwombe mimi de mwenye utukufu. Mi de mwenye kabuli. Mi de mwenye ushindi. Mi de njizi mijala jalal. Mwana msho hangu gojo wona. Zetambu wazihunda. Wahunda mabandu wahua. Wahuvioli. Wallahi na mnyezi mngu. Watuhua wahafa. Yeri dhiki yaho ngiyo duniani. Yeri dhiki yaho bo mwana msho hangu ngiyo duniani. Hauko wakauhuwa wahuvio lehonziane masuhu yao. Wawangika wautondua wangu. Watinzi wangu. Memu dogo mtana. Wawua wangu wafu. Kwa jahuwa wahafa. Sevre wahusubise. Wahutabisha. Wahuwa. Wahurende nai. Shawallahi na mnyezi mgu. Raili kujafa. Gamina yakini ya ukaya. Ngojobona. Ngojobona. Gamrongoze mwanemshe wenjwa mwesuji ya vili. Hurengeye mwanyanyu humhua ho ulo mwade lebele ulo na kasero. Hujai ho mayoti ili ya jata he unono. Huono ya ukaya ye hazi ya uhansi mayoti uduheda mabalini na huja. Kujailewa ya ukaya wa iwa mrenga wa muhansi ya wa wongu ulo mwade ye mwa. Arrete de m'appeler. Si ton numéro en gouvernement, on voit son goût par. Si par na muhansi intimise. Finalement, huja hum exige, hum oblige. Ye mwaho ya jamale ulona kaserlebele lila wao vundo ya loharu matambu na sufransi humambia ya rohe yende mobalini huma yote humambia ya rohe yende harumaze balbenu ili ya jadu husaidia nyumba humanada muapewu mnyezi mbuna urengeze roho wakati kao watimu ulona ubinadamu wakrimineli bahari nguwa hundo na mnahonde mobalini guanzo ya ulo mwade utso mhundaruku uloharu mamalanzi yende balini. Alhamdulillah, il n'a pas besoin de toi maintenant. Rihundu mdu, hahundu mdu ya mdu ngedinae. Ye mdu kujomanza, kujomanziza. Hato wakati mnyezi mga jomni kashifanga ya mnike unono na mvuha ukaya mdu kadohi satamaya. Ye kema doktor wa shindiha, mnyezi mgu kashindiha. Ye kema doktor wamba kamati solution, mnyezi mgu hunda solution. Ye kema doktor wamba endala lebe usikuwa usiku kada, mnyezi mgu jomisa kamide kunifayakun. Longu vi a toi ma soeur. Gamina yakinu wa mnyezi mgo kaya ngojo wona. Hawkaya wenji wakana nywade hamadi zo wawono. Wenji wakana kasere bisa wawono. Wenji wakana kasere zitwa wawono. Wenji wakana kasere mabili wawono. Ngojo wona mwana mshohangu. Long vi atua. Kama kinu. Na mnyezi mgo. Mwenye uhuni kerithiki wakati kahubatisha mabandi. Mabandi wa huwa. Wahufanya uchamfu. Mnyezi mgo ahunike hikma. Kujafa. Na ngojo vuka. Ngojo kana muo mahajana domonsi. Hohanza hero balalamin. Kuraji atwa maswele. Shema nyanyu honga muambia ukaya. Kutina ujawishi ya ukaya zaaho bali. Bali wende bali ne masihu. Kutina mradi ufanyo mayoti. Sha ujuhe wende armaze bali. Ya wezo njuha mba kuna kaparo. Juelewa. Sha insha Allah. Mnyezi mgo ujo hurenge zankili. Yahu. VN ya ubuwe yeroho weleo ya ukaya izo urenda otinjima. Watukufu wa jamali funga mjuhar msuje ya vidi. Ye suje ya vidi ni suje vrema ilo na usikitifu. Suje ikao deze konsekansi zihundrao ema je vien wasa ukomua. Deze konsekansi zihundrao o wadzadza hatu hao wahua hao wajomba haku, hawe mazababi, wala wao osakomo lodafanya maisha. Gasi na mwana msho haku, ikawo hasihikomor, hedi hafanya proje yahe, denu wanaumahe, nuwajomba hae, nefami. Uyi mwafredi Stefani Madi, baiko sukwa jana mshindi FC Metz, kuraj avu felicitasyo le KSG. Watukufu, mwana msho haku lasihula komor, hedadi sinu wanaumahe, nuwajomba hae, ili wafanya proje, haukaya hakana fikra 2000 horo ya balowana ya Cesar. Undo wabekula kumura.
Hende habuwa magaza za timizimbili moroni. Haka udofanya business ya magari yosa kumoranda ya uhuza. Habuwa magaza ya uhuza. Ya uhuza nongoza alimentation. Ole wa uhuza tsohole, basmati, zindu zinji. Banda habeha zemalizila. Ika mungo ni mausiku hasihi. Hida hundu ziazika suhina. Hauzisa ya fainiwa baiza detai ya heze malizahe. Kabati ya shida ya mfanyata mba detai choka yonzi. Hauzisa ya juwe mba ekonomi ya hantiwa. Kwa jashida umambi hata mba habari. Wakati kao tiparo zirongo wabanu tabama jevya. Heni kao nguwahu. Haunge na arudi. Hauhandi sahazi. Usoko mwole da hundo ya zike jafanywa na baihanyo ya jeza ya tawe ajali. Hawkala pripari ya huwa loko mwole ya swaswale ze fami wabaki na rohombi juma ufanya nyigangi ya wangamize majwevye. Ya wangamize wanahao. Siparu mabia ya nigamoshile ya. Ye mzade wa imana ya nipara hingra na mbeza mhundra hingra. Hawkaya haeshele ya kabala tiparu za. Ohenda hula kwa jisila ata mfanya tambanongo. Hawambia ukaya boga mwondo zangu gamjoreje. Ola mzadza reje hunu faransa, hajaji prepare, habaga mso zangu. Haina mwizi watsa nunga mjodo reje faransa. Nojano hula zingu nusa zangu kumu. Hajaji spenu wane hauka ingena na maluhazi, ukaga mso zangu, hauka zemarina beha hula, ziliwa, ntunju wataba nunga fanyiwa, le emaluka, ngayo vidi, ye magarina beha, ya huzi wakabata tanaluona, ntuna zemani gamudu nafanyi hazi. Imwanahe mzima hamambia ukaya mama, Gore ngo riski ondo wabe akida wane famia hao. Ikawo huono kazi madi wabe haneza ngo pera fanya. Waziri ngo ngo riski. Mzadze amba ukaya ihodo hako. Keske jpefer. Je desa. Gamondo na baki nembabi liyo nifanyen avance. Ola mzadze hasihi. Hende hadisa. Ha wala wanyanya wala. Ha watowa. Ha bakisha harenge mru mazani. Ha bakide na engu wafanya uhazi. Alhamdulillah yehazi kawavance. Leduka likaujaya. Wakaunjia faida hadisuele wa ya ukaya wala wakauhundasha wakahula. Wala wakauhundasha wakaumangamisa. Ola mzazi haba kimempa enabu watukufu. Kajafanya mempa maha. Hadiso zimba yemba. Yemba ngihama mbulo mziru ya latuifu. Katujelewa. Wa usiku ya remwa. Havuba mahodukani harume magazahe ku ilomoroni. De deva maklia. Wangua pare pompie yende yimrenge. Habu hola pitali. Hala muha. Katuji sante na mbarungo. Walama mbia ukaya kutsi mwade. Horeje yoda honi. Ya jende hazine troze mjuru. Yemba izimbi. Hama mbulu na nufu maza grosesi. Katuji lewa. Nengu juka ya kana uzaya. Kumanjuka uka mziru na mintula la namrume wala nitinaka uzaya. Même pas 24 heures, yemba ibo. Irejei heli akaya. Iba kishi heli nangetongo uziba na urejei. Subhanallah. Zinu famiza pewu. Gamjuhabe ya muwando. Dekudratilahi ya mnyezi mungu. Wawade wa mjilia. Rohobi za hanyo. Wakati kau hamnikanize mali. Mjere. Kamjajere. Mli. Mumangamizizo muluku. Haja ya jia sove. Ulu ya nyushukulia. Shamjua mumbiha haruma nyigangi. Mumangamiza. Ula mjadzaba kiyokomori. Gutungu unapotasi yemba izimbi. Wajioni isihi. Wumasihu yemba izimbi. Wotasi yemba isihi. Wajiondo da ulema doktori kabati doktori wono wade. Kajakana hata shwa iku obligatoria jizahe unumanga. Yarenti zemalizahe. Shalhamdulillah. Nguna jailie mwanzani wahe. Ule yokomori. Ze ani ezani gangi zahanyu zitsuwane nae. Haukaya mangami ze ewahanyu. Shahambi ye manya emanzano hea ukaya. Tihunika uaminifu. Hafanya kirtasi. Hamanjishi hamba jereze maleza hangu. Hareje hunu ulaya watukofu. Hanjia hoso mwema doktori yontipi ya wakomor. Hanjia hoso ni mwema doktori walo hunu faranta. Kabati hata mruono wade. Kabati hata mruono wade na wungwa unawembe ya zimba. Wahungu kakati mziro. Wahungu kaya kabati hata shilio. Kwa tuna hata mbanongo.
yembetse na ilibo hende hone ma doktora abena mbone betse nimbe indiza ma doktora mba kwa tuelewa finalement abasari zamba we mzadze wunge vanu gyanu matambu we wafanyi zongo izo kode wabuturi ya mnyezi mgo yende wabutu c'est vrai mzadze kana wenda ukaya kika doda mwanyi gangi shafanya nyinyi fami mwende mabutu na mdojwa kwa imana hanyu we mrika wa hamanzani we mrika wa hani hamfanya neza dahoni hawa aho dahoni hahanti magari hafanya tu skillful finalement haunu ya ukamu mangami ziza zemali mgujui huya jiabaki ya rengeze zemali zahe ya vukise zemali zahe mwendemu mjusi za kanyo mamba na nyigangi izo nizo rujoka suwasa yanga wajuhanza warfanyezo shawallah nyezi mgujabari de mwenye ulivirilio haukanga joka kwa wanada mwenji walona rohombi watuhanza warione wajuhanza wardeze hanywa rilandehe mabubu wajuhanza warizimbi sezemba wajuhanza warimete paralizi shawallah nyezi mguwaeche haukanga ruwajua unga stesi na ufaransa vama gamsuplie haukaye mzazi garuma tabu ye mzazi garuma souffrance gamsuplie fami na mshukure zenje maikaudu maredwa na muhimidie mbavi kaudu mahala na mhunre na mnanda hukana baraka na msikinie mananyanyi na msikinie mzazi mdahoni wengi na wana ye mwanahenge kapablu ya jeho ya mfumeni pia ye mwanahenge anabia tiramu gami preni fungwa komori na gamie komori shanti na onanzilo honda komori nende na wafume pia leda hula hatu wode mwanahi mwaname si mwambia yoti de solisyo. Gamludi ni mwambie, wana wamanga, wazalaba nuko hamba nguwafanya wawufanya. Huku wadu ezite. Yemana abo deja gamjuwao. Hamba nge pre, ya jekomor, ya jia mwani pia ya jiuwe, ya jia mwani pia ya ulawa, ya jia mwani pia ya fungwa komor. Yekaka mjahunga solisyo ya mzaza hae. Yode manan mwambio ni s'il vous plaît. Ni ma je viens ni ma guguru. Ni diaspora ni ma guguru. Nam djean kili. Nam elewe. Nam la mouhe. Yo djouen da komori ha hongu nongo zahe ka djafanishi ha nam beze ha nyom djezanyo. Yo djouka na proje ya ha enge fani wawo ha hongu yende iliwa. Uti kenti wambango deklaro tu djouen da wangamiziwa. Wa alaykoum assalam mon frère Moussa Alaoui. S'il vous plaît. Wazadze wenji wasi ya vakansi wa jazidoro. Mazababi wenji wasi ya vakansi wa jazirewe. Wanashoatu wenji wasi ya vakansi wa jawali wa jufumuo. Izu pia dezi fami zilona zero hombi. Haukaba nungabu waelewa wubi nadamu. Izu nyoti pia kamtu jilande konti. Gamdu usakomo rode hundre hazi ya uketufanyo ujuhemuo. Mwambe ngu reklame msujua ngamizi wa muluku. Nyezi mgu narpone shari. Jeduka winji wa hanyu. Ngamule ngu nyigangi mwezi adore. Waleku msalamu mtukufu wa jimba yiswali. Winji wa hanyu ngamule ngu ze nyigangi mwezi trofikirani. Na hanzamde tumbia wangumi. Na uhima harohombi la wababa la wadzati. Ngu ono jweni ya faonge na bimrumduhazi. Gono mahamili ufo na mahamira ufo na maheshiri ufo. Geljira de mrulo na 60 ans, na 50 ans, na 70 ans, na 80 ans. Zero hobi mloni izo wallah. Hewe. Kare shila ihor joka huenda. Kare nanti zero hombi. Rado ne realite mahala nilio. Rado shukuri anjema. Mruyo rado anjema ya do himidia. Rahunu farantara komori. Yule mananjwambe ye famiyo. Na mjuhe mwende mabutu. Bemzade wengu sufri. Mumzidi semba. Katuoni hana uwade. Katuoni hata nambarugu hozungoni. Shahaina dakika nge zimbao. Wakati loda minayani hadisiyo. Suone hele mba ya zimba. Kwa wajabula mempa. Kelke minuti rudi reje. Ya latif. Hama wamba ukaya. Hama hele wamfanya. Yekale fumbulivo. Yemba hivo. Yekale fumbuli jaya yembezile. Subhanallah. Ya latif. Maskini oto ujua. Ya ukaya hunuri jangar garjo ulawa. Maskini oto ujua.
ya ukadunia ni kahuti hata mlongo wao hunuri kahuja jene dane njema mnyezi mga jari libezi liwa hunti mahala ni raka uja jeli baki harumara hana furaha winjwa hanyu hewe nimlo iho komori esha tungaru lo manganda anyi esha tungaru lo farantanda anyi yo ujobe shwe sa ero na himidiye yo ujobe shwe 200 ero na himidiye yo ujobe shwe wale gari na livame yo ujowa shwe nyumba na irengeze yo ujo ni kuwa proje na istehi mtsone ya ukaya ngamloze maliza hemjinga wengi faransa mejwe manfu yeka hajazi da inga njomba yehanywa ganjom jusa muo bewa gangi ngwao ema vulza masahiri ngwao ya latif Subhanallah namrisikinie kabati manga ulohuni ya tsuja hasbabu hanza janga le fami zemaliza huwa manga zitoba kikomori zemaliza huwa manga zitoba hamajumba kartu ya lala izo pia yu valori ya hanyumlo yu zemaliza huwa manga wahulu magaru wa mbesheni nyide mwepashi yao zemaliza huwa manga gamwele wao haina lesis harumazeri ya neze mwane gramu. Est-ce que c'est obligé mfanyi wangu masahiri na nyigangi? Mana msho hangu mzadza hangu. Hez kudratillahi ya mnyezi mungu. Jaba. Swani zi swalan tsa nuzi swaliyo. Ujuhe masuhu wambe mnyezi mungu. Mnyezi mungu ige gujo huvonesa haukaya hambari muombe. Utihisa tomaya. Hauka mnyezi mungu yo huva mdu wakati kaudu ya nzao. Kabati ya tujuhanza ketaji. Kabati ya tujuhanza hunre loto. Na mnyezi mungu anzisha mdu webe hata ya. Engi yodahu. Mana msho hangu. Ze douleur ne ze tambu zi hun la hun beniha. Ou ti djune ke kabani mnye zimbu katsu nika ou nonora. Goujo hunika. Goujo hubonesa. Goujo bona. Cha! Izon djwan zan rami. Sahanam na ze maliza ho. Zilo komo. Ou ambiye manyanyu ho. Rekango ou man zanwa ho. Wam nika zevamana. Rekango ou rengo ze maliza ho. Ou tsambe ngo wendo wa hafilihe na haz. Da hatom jiwa ho hama. Hamo mjini, gawona arudhi moroni, kamoroni. Fanya uke moroni. Utawe, wanzazera huwembi walu harume miji haku. Watukufu wa jamalifu. Inrungu onziro. Humduru habani ya mbingu wa honyumba hodahoni, ya behigari hodahoni, ya saidi hodahoni. Hainale sisi ya rema pesa, ya wakaize maluka. Vanua wakaizu wale duka kumwa lujereo, wawode ustere hiyo. Hauka wado ulodu kani. Wodo wono zemali, wodo wone sinjia wone shila wawo, wodo wulo shilo yawo. Eske se oblige ou lenayi, finalma ye mwenye ajiyada yi umoje umangamize? Eske se oblige bande mwenye hajaja umkazivahano? Eske se oblige bande mwenye hajaja unuka ya humdhulumu, hahuto wa harumaleduka, wende wamfanyi masahiru? Izo dizo mwona uka ya buatukufu, tiramu ya tino zamba, njofu na masinema na makasete. Wambe tulamia tizabe. Wajadze wanga walua waloro hunu faranza. Wajadze wanga wasakomori wawali. Wajadze wanga wasakomori wavuremindu. Wajadze wanga wasakomori wahaja walozirewe. Subhanallah. Nyezi mgu narinike khatima njema. Nyezi mgu yarinike musomwema. Nyezi mga jaili haina manga ya nji akili ya kani akili. Ya kani hikma ya elewe. Unatise kumori ba nyiwa guguru, nyiwa ji, dezole. Nyiwa guguru, nyika mwelewa. Yujusa kumori natsede hada isho ya hija toshiwona. Yujusa kumori natsede hada tikana ebanu eze chiranka zahangu. Ebanu ezanu zahangu. Ebanu mbuna behanyo. Uheda huono walinai jaza huwa ezeze uhura. Jaza ou heze mir de berne ou abalili ou ti paro aparatena. Ye to mayamru mzadzamru nou anzao mdu nou akubali mdu. Chan zadzamru hifa, yo hifa bube. Nougu jo heze za beto. Ya heze mir de berne. Hauka mjihan si haron bi. Ou li yada masha Allah ou esbabu de manga ou de lenshingu. Esbabu de manga ou de lono. Che manga ou ingu magalioni, ingu mfanyoni, tout ce qu'il faut. Ye majitu ni utamdo mfanya ni gangi na masahiri mumangamize. Finalme mzadzatu woi. Ye mbengi tongo uzimba. Hende hazingila harima doktori. Wansi pia behari haja. Hakansi harima maluka yae.
Hajake ni msezi azizai. Hamnikanize hazimli nayo. Hamnikanize mali mjere nayo. Mumangamizi zo muluku. Hajaza yamba gamba kikomwa. Nifanyi hazimimi. Hailu wana donu wana. Haja hakanti. Finalma mjamu mjusa mu. Nga mumzibisa wemba. Mempa ena. Mempa maha. Hajaza he hunu bande ma doktoru hofara iho komori kwa tushinda. Wauna uwade. Hojaza he hunu faransa. Ma doktoru wa faransa kwa tuona uwade. Na ungo ono kemba izi binge wawo. Yaudi masahili neze nyingangi za hana. Mzifanya. Ili mumu mwagamize. Ili mumu weyafe. Mjohurenga zemani. Maskini ni wanadamu mtu yelewa ea dhulumu wanadamu. Maskini ni wanadamu mtu le mga henda ruma mgangi. Maskini ni wanadamu mtu yelewa ea uwa mungu. Yangamiza mungu. Maskini. Cha. Heni manga utujue elewa. Kenaka ushidarizie kakarifanya rumeza heze famiza hatu. Unaduza hatu. Sheka huramba ukaya nguwa hangaliyawe lezito lezima. Eka huramba ukaya nguwa huruja waho. Eka huramba ukaya nguwa launa hii. Kwa wawendeza ho. Badenu gwenu nyangu. Utiraklame. Kwa sayi hangu wajaza hangu. Haukaya mrumishedu wekaweka hii. Anyo huomu elewa. Wajaza hangu. Henu jomundwe handa ata. Handi semba nyumba kumoro. Hau handi semba fondasyo kumoro. Hau habu wamba hazi kumoro. Haunge na beza proje ya zani sahula kumwa. Rane jaja nga mrongoze mwangu. Monsieur le maire, Ahmed Tropic le maire. Aukaya juzia fanya direct. Haonesa kalimanalamba. Mwangu Ahmed le maire. Ikao mi uhanza soir. Huni kritika ma video ya honanzo nuhambi ya ukaya. Michino insulte ma je vya. Mubame ma je vya. Sheka hulunge mesaji hangu ya juzi. Ya hemru yende amanisa mwana mshedene mrumahe. Ya mbengu mlolo. Wa usikuwa hemari ya jiabidi ya mlole ila midi. Ya pashi ya 5h du matin ya jaza hunu faranta. Nabala 8h 9h garme avion. Halindo ya 10h midi yende kajenda. Bibi harusi ya katilene fami. Wafanya harama. Wafanya tuskilfo. Walinda uba na harusi yaje. Watundu uba na harusi hadungen rage hapashia. Ule hedi hama nisane mruma. Hedi hawafanya hawalatiza mapesa ya 2500 euro. Tijama nutambi wa komori ya ukaya. Mtikubali muhadala ni majwevi wa sokomori. Da winji wa siha komori. Nguwa jao na sikardo bia za manga. Sikardo bia za manga. Mrungu sokomori. Hajai wa komori. Habali ya sakoshi na huneka dobali ya sakoshi. Habali ya kristalini na hunungu no maji ya robine. Hahulu sapu. Jema hujayo kona unusi kaduva masapu. Tuonesa izobo mtuku fuhangu mesu Ahmed le maire. Ya unesa ukai wanashu watu mtuku bali muhadala ni majevye. Bawa ungwa jao ili wajwa maniseni na romahani. Si winji lkoka hulu sera ze marashi lkotu ya marashi ya 2 euro na 3 euro. Heni usova kansuenda hulu Chanel. Ya wonga mjokanga wika wa uhula marashi mema. Mwangu Ahmed le maire gamone ukawa gamde wananga. Gamde majevye. Bagarambo sebiza hanyu unyo magamzi fanyo. Gambalo mi je viens. Usa komori mwede mwa menye. Uwanduwa tsogo menye zendo ila zawano. Ngawa hunu ufaransa. Wukuleo nika mdeku ya Chanel ila piparehani. Nika mdeku la marashitale ila piparehani. Mwesi ha komori winju hanyu nyuhu la marashi menji. Mema zila pia nganzwa bale mwede mwa denguwa na shohatu. Ala fuzo nga rizambao. Rini kwa na shohatu konsei. Wano jimefie. Ne ma je vie fantôme, au cas la plupart, on joue si haut, on a laissé pisser, on joue si haut, on a ce jour à 2 ans, on joue si haut, on a ce jour à 10 ans. A la fungaraba, on a choua tout cas, y a hasbabundo, y a isamoun, y a rantimbaba, y a ringamanga, y a kabidou ambizu à midi, y a manga ou laya si havala, y a pachia 5h du matin, ou à l'inde banal ou si a tayatou, ou jawatunda ou banal ou si a pachia, y a bokarambi, on a choua tout à l'eau comme on a dit ma fille, y a bon gamme de ma je vie. Subhanallah. Wanunga manzuri ke hunu faransa mjambu ambia wanunrabo. Rija nga kujambi wa loko mwalize kweli. Heni kubali anrabo ya nzende hula ndambia wanunrabo. Kana mba nafasi. Winga mjoka tipia. Tipia mwana maela lebuita. Vanu. Kena utokil kadu wanada mwa tipia. Yabo wa warungozo wa jijua kuzifanya. Yabo leo katijia tifanya misa jamadu tambe wanashu wangu mle komoro. Ya ulone mruahi na bakide nae. Ya ulone mruahi na bakide nae. Mruna tijere. Hakubala hadalwa ni sinema ya mruya javakansi.
humon hare mejini njema na balango cho mona boulevard national hare mejini anambo hare mesen turi ya selu na balango cho mona boulevard national hata mkandra kajatu wajai huna makoshi lux na bala hunu kwa tsuya bamba izo karambi wana so hatu wajime fie wake tranquille ya bangaru wade ya hora bangaru mpanisho wanu arede wanu banga mwanzo fanya mwanu mchamanga kana udu hamba izo rizeshion nika mdohunga wakati mwa vayanguo si uvayanguo simple shekare de komori si wende marche soleil ya heze jini za 10 euro na 5 euro li hulu nende hule nende rubaziza izo nabu izo gazi mtuki yaoni banga mwaboze kweli watu kufunga mlobe yunso kawira bale atsone mhu wangu au kajuzi hani kritike kajailiwe suji na kawiyamba kaula je vien yende ya tsunga mwale mshu hatu ya fanya harama wabangu mlolo ya juwabu tasia pashia wa mnidamidi ya tatuenda se normal rizambe ilu anashu hatu wanjiankili watu lionika wapashio ema garanto sa vakans na banu anada monti pia okwa tuka wema watu kufu hautimizi kama biwe fami ikao wangamize mzadza hatu woji hasibabude zemaliza ikao zemalizo kwa jazijiri warenge zemaliza mzadza hatu woji wazili nai wakati kwa mzadza woji habu wa maluka ya mzadza woji habu wa maluka hanike fami na magari ya kawuzi hede ahundu kajahunda tafaida ahundu zemaliziliwa hawambia ukarangule onga mwendo nreje njeni fanyi hazi hangu mimi mwini ule mzadza ya jala ho wanahasihi Même pas un an, Mzazi hazimbe mbange tsongo huwa na usia. Watundu ma doktori hula komori kwa tsona wade. Mzazi apasha janu farance ma doktori kwa tsona wade. Wajihundu ya mbange tsongo henda na huwa na usia. Finalma, haini mnulo na upezo wa matungu na mboka ilada ila fami, raili walize mali na hii, ule mzazi nda renge maluka ya hengushere, wende wa mangamiza. Nyezi mngu na nike hatima njema, haina jove anja hikma na ankili ya elewe. Huanza haramba la alamimu, rike wanadamu, waudwelewa ya ukaya hewu, yuanda hunangamiza, wenda hufanya ugangi, huni uwa, yungu juka hunda mana hindu mda hukana garaka. Ye kuna kahufa, badika hunangamiza ngoju wa sule ya humba. Sevre la hakabati hafajara mbiye zikao deza mhundo. She Kur'ani rambi ya piyes juka ujirikaburinu, ya huwa nadamu wai. Yewe wabumana damu ikawa wende ufanya ugangi unidhu. Maudu huwa suli mnyezi mungu kwa ukabulini ya. Guangibu shula hasbabu na zila. Hudu haba ya rabi njaka ujua kabanu zinu kuna kaudi wazango juka uzeshile. Wakati kau ya kunfaya kunu katina wakata juka udi waza hata nokto ya njema wala nokto ya mbi. Yaudi wazo katita kau huta hata uba. Watukufu mnyezi mungu na hifadhu ya diaspora. Nyezi mga hifadhi wa zazatu na nasho hatu. Nyezi mga hifadhi o wakomori ho jimlifu wa hao. Nyezi mga hifadhi haina mwanadamu mkomori uluha mwe dunia. Liki wanadamu hanzana hasabu ya mnyezi mungu. Liki wanadamu audo kubali nje marara ilo. Liki wanadamu audo resante nje marara ilo. Liki wanadamu humiliana hasharu ya ukaya waide jevya. Waide mwanzani wangu. Waide mwanama. Waide duzangu. Waide jilani. Haja vakansi. Hai. Banuwe hala Faransa. Ribala zero hombi. Rendebala ranzari mangamizi. Rendebala ranzari mfanyeku. Rendebala ranzari mpule kanyo mwamba. Eske izo ngizo na maana wale hukana baraka. Kisina ata maana. Yode mana njwambie faminu. Ukaya ye mwana he mzadze woyi. Haba kana wona nziru hoja huya jamuwa ni pia mfe ya jiuwe. Yode mana ye famini ye mwana he mzadze woyi. Yamba ukaya ye kaka mjaunda solisyo. Ye mzadze hae. Wallah kana wona nziru hoja jamuwa ni hafami ya fungwa kumoli hau ya jiuwe. Na mkirathi. Mzieze nyi gangi. Ye mzadze woyi ngusufri. We mzadze ya manzani ya manzizani. Subhanallah. Woyi mzadzi ya sufre ya mangaliani ya waha hodahoni. Ya hatizimali hodahoni. Ya tsone ya tsufanya. Zongozo tipe ya fanya. Hata maluka mwetizani. Eske solisodo huja mumangamize mumfanya nyigangi mumzimise mba. Bahari hademambe ya hakansi ya jaka ya kenetizimali. Eske wobi inaidamu zifamingi zona rohombi. Zifamingi zona rohombi.
watukufu gamsa usama akaitso katinjia nai itsai sama mwangu amada le maire soit le comme on respecte et katso kema kalma na baban ya mtabish abiokaya na kiral gam to numero yangu à 3 minutes yolo intéressé ya par ya tsangefik ya saidie ma je viens ya bien ma je viens ya conseil ma je viens nana nzadza kwoi le monde ma kalma mwambia msulage le longoze famino ya numero 07 48 45 19 33 07 48 45 19 33 07 45 07 48 45 19 33 07 48 45 19 33 nampare henu jokayabo yatsange fikira yambie mzadze woy yambie ma je viens yambie famio ili ruhunga namna mzadze woy mnyezi mga mvukish yakani kuraj inshallah. Assalamu alaikum. On n'est pas là au participer. On n'est pas là au participer. Oui, oui. Masha Allah, on a parlé à un jeune participe. Ok, ma soeur, la mouche. Ah. Il est quand même au Marseille. Ok, ma soeur. Maintenant, il parle en fait des sujets zombies. Il est quand même qui dit chat ou soif et soif et soif. Pour ce soir, il y a un peu de temps à faire. Nayot. Pour moi, il y a un peu de temps à faire. Il y a un peu de temps à faire. Ukana vanu churamu garujuao, ukana zaadisi zinu zirenge mfu. Na meteze kweli kanga mwishi yao. Vazi. Zirenge mfu swafi. Mbrugo toka manga hunu hafuna ufuwa haizifani hata. Mana hata ngojuo churamu hata wazaze. Wale wazaya mbu. Wao wanani wao deikina wananda wahirenga wana hao. Wahi wakazaharu mwamabao. Vanu sisi ringardiendao ikemba. Masalani mwananya wa mruwa uu, kuze wa mruwa uu jirani, afanye mruwa uhamani yo. Shaa, karajako hezi ya ukana haba hata waza zewala, warenga wanada hifanya rongo zila. E wadu waza zewali za yao? Du waza zewali za yao? E waza ni wa... Samahani. Halafu wazali wale wariza ya warifanya wezi mongo hizo mana ukoshino uparachira muhabaha haa mrugo na mrumme mrumolongo mungo mshungo mwanza nao mzaze wa mrumme ngojuha nadafanya haa ahusaliti na umana hae ule ukana uziono tuishie ukena umana hae ule vale mukati na mbamrogo hata wakati umana hae atoka umrumna sejuru ahundui nationalite hajua hana hafanya mbano kwa hivura umana hae amba au hansi hajua ende homchini wono au wafanya helile mbapare umana hae mbumishola mnola hatiparo mikamba hindu watifikiri na mtuwe ni mero ya vosilivu pule na mtuwe ni mero ya vosilivu wangu waparo vazi maso hatipare wishi hatione umana mbumisho hae hatione himu mbumisho hae hatione umana hae shanda onda onda o halafu zimbo kwa zinu ngazichia uhara maana habaha mrugu kwa mhara evanu nehekate leho harapesha ni afrume ngazija evanu wanguanu kana unifanya helinu maana kwa kapaku wabuwa otama zetwani wajahesi mbalahoni wabulia umumshe mrugu za peu hata habaha wafanyao deuana na vanu kawatuye leho kana vanu memtihu unifulia herumba ngonangamizo unifulia herumba pare unitaba zena umanao shanga shihuduru ngaizuruba humanaho wangu kwa iliwazo sanane ngaizuru humanawa waha ubao doku ngarlaseo apeli paske zirongo zini zirenge mfuu ngasikitisha uswafi swafi swafi ya ukamba zini daizisomi wawo warizaya ni wafanyo zirongo zini na wahansi ya maugangi ya maugangia ni kakasi na hata nafede wa hurao shala haude ulo ulo warejeo ni ngoli wakao mafukara yevano jerika mamugangi mrafanya urongo purukwa katufanya kahiru yeye au purukwa katufanya watu harumwa masikini chao kontreru wa mwazidiu umaotinini ya wazidiu kamasikini masikini masikini doku manamshe uo mwezi mgu na
na jiraproche na mwezi mgu. Ambe awashitaki wanruanu hamwezi mgu. Mana kabati kaikai na uliwa ulia nwanu. Kabuka iliwa. Haina mrua pasa mruho joliwa kabla ya wayoruha duniani. Na kia hiswali hiswala saha jana siu. Ahiwamba mwezi mgu achanie mruafanya hiru woyu mwezi mgu amrejizeyo. Amrejizeyo lipakelahe. Memkode mdezahe. Shana tumrejizeyo lipakelahe na nani suarifu heliadigi nituarifiwa. Izode zibo wa mkosa ni ikonse ya hangu ake hakuma hamugu ahifanya zidua na tozi tuadaka ati lewani tuwa mashaa ajihami yukana mwezi mgu kojo mtolezi tabuzini mwezi mgu amregeze ononuahe aparemesha ake na humu samwili ake na kuru aji hamkali metero mwanahe ate dadafa ya mgu pazati jina tuwa hati wa mnike mungu mungu wa inguvabu kakala lango ono zirongo Watukufu maraba meji masur. Watukufu nampare benga nyabuga mtsongotlo ni meroka mtsupara. Nampare nyoti pia mparticipe. Ili hawankuraje mzadzaha kulikao hedanga mizwe maesha. Hazimbisiwa ye mba hamasahil na nyigangi nefami. Ili mankuraje lieleze fami ya ukaya izu warenda au kwa jarenda nro. Na mwende watae solisi wabutu uba mnyezi mgu kana wabanafas. 07 48 45 19 ou 33 07 48 45 19 ou 33 07 48 45 19 ou 33. Nampare ilim participe mtihensi hata ye message gebira o haber za komori mazem do ni para baila yo divise wa indifferent watuko fa komori arma 3 minutes à 2 minutes kam japara ngam jozia aukaya inu sujia ka obidi nyima je viens mlo harme et hatwar. La plupart des gens qui ont gagné ce projet, ont gagné ce fikira. Moi, je suis venu à ce projet, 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 na baraka Mwenyezi Mungu ya jailie ya mzadzaha kuhoyi ikao ya jazahe hunu Faransa ya sakomori endarenga zemalizahe ya bagukonsi ya rumishihe yokomori ya ndazimisiwe mba ya minyele maesha ya jahunu manga ya madoktori watowona uwade watowona problem wa mwambia kartina zionao mbuna tipara haruma yu mbuna pare haruma yu 07 48 45 19 33 mkubwana de mwakaidi si vous m'avez numéro, vous pouvez parler de l'infanie directe à la TUF. Watukuf. Nyezi mgu narnike khatima jema. Nyezi mgu narnike musomema. Nyezi mgu arjali ejoka nahil, inshallah. Nyezi mgu yari enjeze iman. Henu ulo naruhubi nemanya nya ruhubi lawe. Henu ulo wapeo nemanya nya yazi upeo. Ulo jwa ya ukaya arija ngarjo ulawa. Nakabati joka ubaki. Kisi ili hasara hunduniani, rajo la hasara entuwa kiyama. Utinde mwanya nyuhu na ayu, wanada mwadu hufumbwa na ayu, wajendo tuwa kiyama wanda la hasara, wala hasara hunduniani, nana entuwa kiyama. Ata mpaka de abwa tukufu, gamumbu shironi heri na baraka na unono, long vi avu ya haina mwana mkomori ujundu harmoni ya mafi, boom!